Mimi siwezi chapwa na bibi mimi. Mimi. Wewe, gumegume. Ameingia. Unafanya nini hapa tangu asubuhi hadi nyumbani? Auawe! Auawe! Uniokoe mama. Samahani. Samahani wenzangu. Kuna jambo limefanyika. Sema. Nafi. Nafi na mbele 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 suru. Vili na vili mamaka mwese katika jambaya saa. Na kwa sasa anelekishwa usawilini na vili. Unamanisha nini? Ukusema pathetic. Ya, doctor, tuweke saa. Unamangana unaposema hivo? Itagarimu nusu milioni. What? Nusu milioni, doctor. Lavin, mama atatibiwa. Na kama utanikubali tu, nionje ilo tunalako la ukarimu. Madam Steven, Madam Director, mama angu kwa hospitalini. Nahitaji nusu milioni ii mama angu waza kutibio. Pesa zipi? Kutoka na damages ulizozileta katika hii production, hizo pesa zako ndizo tutatumia. Nimesema hivyo, mimi sina pesa za kukupa. Nimesema hivyo, mimi sina pesa za kukupa. Nimesema sina pesa za kukupatia. Director yako na manager kusio wale walikupa pesa ukamtibu mamako. Ulipata pi pesa za kutibu mamako la vile. Maiko. Nimeupoteza msichana wangu. What? Mbona pole yote yanitokee mimi? La vile wewe ni mjamzito. Niambie, ni njia gani tutatumia lakini isiwe ya kutoa? I know. This is not your wish. Goodbye, mom. So kwamba mama nimekusahau. Bado natafuta pesa. Sio funi tukuja kukuona. Maisha yamenikazia.